Hello ndugu zangu wote wa Tanzania mnaoishi nchini Marekani na wale wengine ambao mko sehemu tofauti hapo Marekani, tunakutana mwezi ujao next month pale mjini Dallas, Texas. Baada nitakuwa kwenu hapo katika kuwaburudisha katika siku ya Tanzania Day. Nimejipanga vizuri na bonge moja la burudani. Of course nitabeba gitaa langu, itakuwa acoustic version. It's going to be crazy. Bonge moja la burudani. Don't miss it. Mwambie na mwenzio wa Tanzania tunakutana, tunakuja kufurahi kuburudika na mimi ni moja sema burudani. Tribal Beauty Sunday. This is Barabu with Classic. See you Dallas, Texas soon. Binadamu sungura ni ujanja tu. Oh. Kilio mwenzake